Gotham, Gotham, gote tena. Ni director hapa hivi Mr. X-Man. Na kidogo leo ningependa kuwashow na kuongelelea zile hacks zenye huwa zinafanya msanii na kuwa successful ama business person ama mtu yote mwenye kwa ile industry yenye yako. But kumbuka mimi ni mse naongelelea mambo ya Kenyan sound sana sana. So kwa usanii ndapea na example na huyu dem. Huyu dem mwenye amekuwa kitrend, mwenye imekuwa kipiga kazi na tunamcheki na tukasikia sound yake venye iko. So sound yake iko aje? Amekuwa kipiga vidakalikali na ni dem na nyene zapenda ucheki unisho aje? Ijani yake inaweza kuwa imeanza aje? Hebu check this. Mi upendanga machali tu fulani ajangele ukichapa bare jamo iko babole babole zikishika utachizi na mangoma za jabidi na muuwa na mastingo andele andele boy child anadai nipatie ka family kama kabi na mili tutoi tu happily misi dem wako settle my dreams si reality kula kitu hungry hungry my baby my love. So ukicheki Monday, Monday ni dem amekuwa kipiga kazi safi, anapiga mistari quality, sound quality. Yani akontu ndani ya hii game kabisa. Na ukiangalia aje, mambo yake ni vulai, mambo yake ni perfect. But je, Monday ndi niko amekam tu kama ameanza kupiga kazi hivi safi? Mambo yake imekuja tu kama ameanza kutoa hit hivi venye anatoa? Ukiangalia hata video venye anatoa kitu quality. Zi, Monday ni mse amekuanga, ni dem ameanza mahali. Idem alikuanga kwa zile amekuanga hapo hivyo nyuma akigwara tu akijaribu kupiga ile kazi yenye alikuwa anajua anaweza piga. Hebu ningependa ucheki hii video yake. Hii video ni ya almost 5 to 6 years ago. Uniambiaje? Uniambia rada ni gani? Shit is viral, ha, Nairo, Nairo, I'm the baddest, girl in Nairo, ay, Nairo, Nairo, na sita watcha till I'm rich, call me Lino. Ukiangalia hii video, hiyo 5 to 6 years ago hivi, hakuwa napiga zile quality kali kali, hakuwa na ile attention nyako nayo saa hizi. Juga mwana nipata, ile attention nyako nayo saa hizi, ni kitu yenye imekugrow at this time. But what happened kwa hizo times zingine zenye alikuwa gapo hivyo nyuma? Rada ni gani? Kulienda gaje? Ndio akuja sasa ndio juu ukiangalia hizo past hakuwa anapiga hizo quality hivyo sana. But this time anapiga quality na ako na attention, na attract wasanii wabiki Kenya wenye amekuwa akipiga nao kazi. Ni styles gani hizo zenye amekuwa kitaja, amekuwa kitumia? Hizi life hacks ndio zenye ninajaribu kuwa show. Naguzilia tu juu juu, sitaingia ndani. Hizo zingine mtaenda kujifanyia research huko ndani. Aya. Before nianze na hizi life hacks, kuna wasanii wengine wenye sisi tunawajua, wenye wamekuwa kitoa hits after hits after hits. Wamekuwa kipiga kazi zingine safi safi. Na pale hivyo kwa YouTube channel yao ni wasi wamegrow. Wako na almost 400,000 subscribers ukicheki. Wako na 121 videos zenye wame upload huko hivyo. Hebu cheki ngoma kai yao. Tunapigiwa baraa since mziki wa daraja, wakati naliwatangaa sisi naishi kwa fanaka, usiki kwa dhiki na faraja. Usiki kwa dhiki na faraja, usiki kwa dhiki na faraja. MC shabiki wa baraa since mziki wa daraja, wakati naliwatangaa sisi naishi kwa fanaka, usiki kwa dhiki na faraja. Usiki kwa dhiki na faraja, usiki kwa dhiki na faraja. Tatoka mapema. Ndiyo hiyo, unachikipalia wasa walianza back then, hiyo ni 7 years ago huko hivyo. Na this time, ukiangalia, ni wasenya wameogaoga, wametoa vumbi. Ni wasanii wanapiga mistari quality, ni wasanii wanapiga sound quality, hiyo ni beat, videos ziko ndani, wako na attention, wako na fame, na obvious hizo pia zinaleta do side yao. Unajaribu kunipata? So hizi hacks ni gani?
nazapenda kuzitaja. Number one, Desires. Desires. Before msanii akuwe successful ama afikie ile goal yake enye amekuwa kitafuta for long, ni lazima akuwe yeye ni dreamer. Akikuwa dreamer ndiye atakuwa na zile burning desires za ku anafikirianga tu kupiga hii kitu, kupiga kufanya kenye anataka kufanya sana sana. Akiwa dreamer na akishajua pale anataka kuenda, hizo desires ndio ziwa zinampush, zinamsukumaga, zinamsukuma mpaka inafika mahali anakuwa possessed nayo. Akishaingia kwa ile world ya kuwa possession, akishakuwa kwa hiyo world ya kuwa possessed na kenye anajaribu kudu, hapo hapo sasa ndio mambo inakujaga na kuanza kukan kama ita inaanza ku attract, anaanza ku attract zile mambo zenye anakuwa kitafuta. Huyu msanii unapata hakuna anything else anya yeye huwa anafikiria, wacha tu desire zake kupiga tu lines jua zile dreams zenye ziko kwa kichwa yake anakuja na kuwa possessed nayo. Hiyo ni burning desires. Number two ni faith. Hata Yesu mwenyewe alisema ngaje, faith can move a mountain. Unadhani alikuwa anamaanisha aje kusema vitu kama hizi? Faith ndio ukikuja ui back up na zile burning desires zako zenye ziko nazo, hapo hivyo sasa mambo inakuwa ni definitely, utakuja uanze ku attract kenye unataka, mambo yako itaanza kukaa kama inakuja karibu. Na then na faith then definitely dream yake yako iwe inakuwa reality. Ukishakuwa na burning desires, hizo desires unazi back up na faith, then reality inakujaga inajitokeza. Kumbuka faith inakuwa ni connection ya conscious mind na subconscious mind. Never forget that. Faith ni kitu ya maana sana kwa kila kitu nyo nadua hapa hivi nje. Number three, actions zake ni lazima ziambatane na desires zake. Na hapo kwa actions ndipo kuna practice. Practice, practice makes perfect. That's it. Kuna kogana consistency. Consistency, consistency. Consistency, consistency. Ukiangalia kwa hizo example mbili zenye nimepeana hapo hivyo za hao wasanii, utapata kuna hiyo time yenye walikuwaga kitu kama 5 ama 7 years ago, but this time wanapiga kitu safi safi. Ukiangalia nisha kuleti ya then and now, hapo hivyo kunaendaje? Ni hiyo practice, practice, practice. Hiyo practice, practice ndio inakuja na make things inakuwa perfect. Unaona? Alafu another thing ni not giving up. Kwa hii game, lugha ya kugive up haifai kuwa kwa dictionary yako. Au sikaji hata ongelelea kitu kama kugive up. Ni either ushinde ama ushinde. Hakuna option ingine. Unanipata? Alafu lastly, hapa hivi kuna kugana pata ni nakoga unseen sana. Ni very unseen, uwezi iona, but inakoga crucial sana. Hii pattern pia ukijaribu ukiifuata, mambo yako pia una attract attention na una attract success side yako. Kenya najaribu kusema ni nini hapa hivi? Wase, osheni roho. Mmechafua roho, mmeka mwili yenyu imekuwa chafu sana juu ya maroho zingine chafu chafu. Unapata msee ako na wivu juu ya ule msee mwingine anakaa kama ana make it. Wivu, envy, competition, chuki. Hizi pattern zote msee akikuwa nazo na ati ako na goal yake anataka kuifikia, definitely hautaifikia. Hivyo ndio kunaendaga hapa hivi nje. Definitely hautafikia goal yako. Wacha roho, wacha maroho mbaya mbaya, wacha wivu. Na ukiachana na hizi vitu, mambo yako unakujanga unaanza ku attract attention. Unasikia mwenzako hivi, wewe ni nani? Wewe kuenda huko. Ni mambo gani unajaribu kutuonesha hapa hivi? Alafu unapata msee ndio una compete, unapata msee na compete na jirani yake tu, huyo mwenye yako hapo kando mwenye ana pesa kaya yeye. Wewe unadu nini sasa? Huyo jirani yako ndio mnafahamu, mnashikana mkono, muinuane, mtoane kwa hii matope yenye muko. Sasa mkianza compete nyinyi wenyewe hapo kwa hapo nyemko ground, hauna pale mnaenda.